Nilijua kwamba hautoko online. Kumbe uko online. Mambo vipi kipenzi? Niko poa mpenzi. Huko kwetu Tanzania ndo kwanza umekuja. Mimi ndo natoka kazini sasa hivi. Na huko usiku ndo naingia ujue. Pole na kazi mpenzi. Asante sana mama. Vipi? Wewe uendi chuoni? Naenda. Ndio nasubiri dereva akatoke kumpeleka baba ndio nimchukue nimpeleke chuo. Asante mpenzi. Hizi ni dakika sikumbuki. Kaya chocho nane. Lakini mama kama sikwazi ndio. Usijali mpenzi. Mimi kesho naanza safari. Kwa hiyo kesho kutwa nafikiri tutaonana. Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda daima. Nakupenda. Okay, sawa. Mimi natoka online. Nataka nikaoge kidogo. Nakwambia leo Maigu chai na kutegemea. Kwa nini baba? Ah, we. Jana umepata fuba kubwa sana. Umenipiga cha juu. Na mbicho chochote. Sasa mwanangu. Hivi unajua kesho kutwa ndio unaonana na yule shemeji yako? Ah, we. Unaonana naye? Eh. Wewe hapa natakiwa nijipange sana. Yaani kesho kutwa ndio shemeji yako unaonana naye kwa mara ya kwanza. Maigu. Hebu ngoja hata kidogo nisikitike. Sio kwamba nasikitika napenda, hapana. Hatimaye za mwizi ni 40. Haya mapenzi yenu ya mtandaoni, mimi huaga siamini kabisa. Miezi mitano. Hujaonana na mtoto. Leo unaonana naye. Unaonana ujue sio issue sana. Unajua ile binti mimi nimeona naye kitu kimoja kwamba. Tuchati, tuwasiliane, lakini mimi nisimtumie picha wala yeye asinitumie picha mimi. Kwa hiyo kwamba siku tukionana mimi nakosa place kwake na yeye anakosa place kwangu. Unajua eh? Kwa masuala ya kutumia na picha, sema kwa mtoto simfahamu, lakini unamsikia tu sauti na sauti yake dhahiri inaonekana yule mtoto ni mrembo mno. Unaona? Kwa hiyo mtoto mimi namsikia kwa hamu zote. Sasa unaona? Hapo ndipo unapofeli. Kichwa chako kinakuaga ni ubongo wa mende muda mwingine nashindwa hata kuelewa. Maigu, mimi nipo na wazo kwa sababu wewe mimi ni ndugu yangu na mipango yote unayoifanya mimi naifahamu kwa sababu mimi na wewe tunateseka wote hapa kwenye tofali. Sijui unanisoma vizuri. Sasa mimi natamani ndugu yangu uwe na maisha mazuri. Hata kesho nikifika kwako hivyo. Kwa nini? Na wazo nakushauri. Kwa nini usimdanganye? Unampigia simu ukamwambia, "Oh baby, naomba nitumie pesa, mimi na shida." Anaweza kutumia hata milioni. Mingi tu. Alafu ukafungua labda kiosi chako cha chips au kanunua bodaboda. Huo ni kwa unaweza ukawa na maisha mazuri wewe Maigu wewe. Ni Maigu baadaye afu na mdoko. Mwanangu wewe usema kweli unazingua. Wewe yule mimi nimemdanganya niko Marekani. Leo hii mtu ambaye niko Marekani namuomba hela mtu ambaye yuko Tanzania. Hicho kitu kinakuingia akilini? Sikiliza nikwambie. Yule mwanamke mimi nampenda sema kweli. Unanielewa? Yaani sauti yake tulivyokuwa nzuri. Mimi nataka nikionana naye niongee naye. Mimi ni muoe kabisa kwa sababu yule mtoto kwanza anatokea katika familia ya kitajiri. Yule mtoto akishua. Kwa hiyo mimi nikiwa naye nikimuoa maisha mimi naachana nayo. Sasa uone hiyo ni akili nzuri. Sawa, lakini mimi ndo kama nilivyokuambia kwa sababu mwisho wa siku Maigu usije ukaambulia patupu kwa sababu hao wanawake hawa sio wa kuamini hao. Mimi ninachokuomba tu ndugu yangu, fanya nilivyokuambia. Mapenzi ya kwanza na uongo wa kudanganyana. Mapenzi yake waga ya dumu. Sikia stopa. Mimi nampenda. Na ninahitaji kumuona sio kitu kingine. Ile weshikilia. Haina shida kwa sababu wewe ndio umeamua bwana na wewe ndio mwenye demo. Sawa, ile anakuambia Maigu utakuja kunikumbuka wewe. Na utaendelea kupiga tofali hapa mpaka mwisho wa maisha yako. Una miaka 48 sasa hivi. Fanya kama. Bado unaendelea kupiga tofali.
utaniambia mimi. Mtoto msuke. Simezo na nywele zangu vizuri. Nimeziona ndio. Sasa usije ukanikata. Sina misuke nipendeze. Alafu shauri yangu mwenzako, mimi nashinda hivi, sijui unajua kama Max kesho kutu anakuja. Anakuja kesho kutu wa Max hapa Tanzania. Huyo shauri yangu, nataka nipendeze, nataka nipigile vitu fulani vi amazing. Kwanza nataka unazime ile wigi lako. Nataka uniazime na ile nguo yako uliovaa kwenye birthday yako. Nataka nipige makeup zangu. Akija, yale maneno ninayomwambia kwamba mimi ni mtoto wa kishua yafananie kweli na mavazi yangu na muonekano wangu kwa ujumla. Sio, unanielewa? Ila shoga yangu, na wewe umezidi uongo. Uone kama akija akijua unamdanganya itakugharimu. Kwani usimwambie mtu ukweli? Kwani usimwambie ukweli kama wewe ni mtoto wa uswazi, shoga yangu? Kula ugali tembele, ugali na chumvi. Wewe mtu unamwambia wewe mtoto wa kishua. Mimi si mshauri wako, sije nikakukosa. Wewe nao. Sio kama vile si mtoto wa mgeni. Nataka nihakikishe yule bwana mpaka akiondoka hapa Tanzania, mimi tayari nishakuwa na mjengo wangu. Nimekuwa mother house. Wewe uogopi? Ila shoga yangu, usije ukanisahau mwenzangu. Wewe ninapokujua wewe. Ai shoga yangu, siwezi kukusahau. Mimi tena kusahau wewe shoga yangu. Udugu hazina yetu. Tumetoka mbali. Shoga yangu, nikienda kulabata na kupigia simu, simu lazima aite. Udugu. Twenzetu leo sipi samaki samaki. Mara leo sio kitamba cheupe. Shoga yangu, tuna enjoy mwanzo mwisho mwendo wa bata. Sio ndio wangu akupigia simu na kuja na tuksi lako, shoga yangu tanikila. Unakuja peke yako kama ulivyo. Unajua mwanangu stopa. Shemeji yako kesho kutu inabidi nionane naye. Kwa sababu nimemwambia kesho kutu mimi ndo nafika hapa Bongo. Anavyojua yeye. Lakini sasa siwezi kumleta katika mazingira ya ghetto, wewe mwenyewe unayafahamu. Lakini cha pili, siwezi kumpeleka mahotelini. Sina vyangu mzee wangu. Kwa nawaza mwanangu. Sisi tunachezaje hapa? Kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe usinione nimekaa kimya hivi maibu, najaribu kufikiria kuchanganua ndani ya ubongo wangu ili kusudi tu ndugu yangu uonekane kidogo uwe sawa. Wewe sasa hivi madam shemeji karibu mimi anakuja ndani ya siku mbili tatu atakwepo hapa, utamhitaji au vipi? Inabidi upate chumba kimoja kikali kimenyooka, ili mradi tu hata shemeji akija aone kuwa wewe unaendana na iko chumba. Sijui unanielewa. Mimi nakupata vizuri mwanangu. Na wazo, nipo na wazo na idea, maana mimi siku zote waga siishiwe madini. Au vipi bwana Maibu? Na jamaa wangu mmoja anaitwa Basti Montana. Wewe umfahamu, sijui umenielewa vizuri. Wewe sema wewe anakuona gaunaga tu. Sasa mimi na imani nimfate fronti, nimuingie ndipo, nimfungukie. Au vipi? Mimi na imani atatupa ghetto. Atatupa ghetto na wewe unabidi umweleze shemeji kwa bwana ili ghetto mazingira ni moja, mbili, tatu. Kwa sababu pale labda umepewa sana Maigu siku mbili, siku tatu. Lakini akikuta mazingira haya, afu ndo umetoka eti sijui ndo umetoka Marekani. Kwanza hapo mwanangu itakuwa unyama sana. Afu utakuwa umetisha. Unielewa? Kwa sababu siwezi kumpeleka katika hizo loji zetu za kajamba nane. Afu sitoshe shemeji yako anajua kabisa mimi nimetoka Marekani, nimetoka majuu kweli mzee wangu. Nimpeleka katika guest za bei nyepesi na kwa uongo. Au vipi? Na kuhusu kumpoza mshikaji, hiyo halina shida. Sisi tutampoza, tutajua tunaishi vipi. Naelewa. Na hilo swala la kusema kwamba sisi tunakaa siku ngapi? Naelewa. Mimi shemeji yako nishamwambia na nitamwambia tena kwa sababu bana mimi nakuja TZ kwa ajili yako. Kwa hiyo nitakaa siku mbili, siku tatu na sepa.
na udi zangu majuu wewe si unajua mimi namtapeli tu yule sina nayo yani si unajua kwa hivyo vipi bwana ujanja ujanja mwingi eti uopo Marekani uopo Marekani yani kumbe wote mpo bongo hapa mnateseka na jua la bongo sasa sipenzi na mtandaoni mwanangu alafu sasa wewe yule mimi anijui kwa jina la Maigu yule mimi nilimwambia na nimdanganya anaitwa Max Maigu Nipange, nipangilie. Ah, mambo safi. Funguo, nitaipata wapi? Bwana, nimefanikiwa. Mimi waga sinaga bla bla, mimi mambo yangu waga yanaenda hivi. Mwanangu kwanza umetisha sana. Yaani umetisha. Yeah. Yaani umetisha mno. Kila, unaona hii funguo bwana Maigu? Haijapatikana kirahisi rahisi. Ifunguo ina masharti. Sijui umeelewa vizuri. Hebu kwanza ichukue, ishike, chukua. Funguo bwana Maigu mwenye hiyo funguo, yani Fazageto amenipa masharti. Tena hapo tueleane vizuri, akili yako wewe inafanya kazi. Amenipa nini? Masharti. Amesema siku hizi siku mbili, yani leo na kesho. Wewe ushamaliza mambo yako. Sasa sio fike pale tena unajisahau. Maana pale kuna TV unaweza ukachukua remote ukawasha. Kuna fridge unaweza ukafungua ukachukua kinywaji cha baridi. Au vipi? Amenisisitiza kikubwa kufua shuka bwana. Ukishamaliza mambo yako mfue shuka. Sasa wewe na demu yako sijui hata itakuwaje. Sasa kuhusu swala la usafi alina shida. Mimi kimeza mambo yangu nitafua shuka fresh. Mambo yote yatakuwa sawa. Mimi nakujua wewe Maigu, nakujua kwa sababu wewe mimi ni ndugu yangu. Maana kwenye usiku wa majanga kwenye ulini disappoint vile vile. Na sasa hivi kipengele kinachofuata Kiingereza. Maana najua ndugu yangu wewe Kiingereza hujui. Kipindi kile nakwambia Maigu, tuingie darasani tusome somo la Kiingereza, unapita hivi. Tuingie darasani tusome somo la Kiingereza, unapita hivi. Ukao unaona dili kwenda kula miogo, kwenda kuinda. Sasa na mimi ninavyojua yule mtoto anaongea sana Kiingereza. Sasa Maigu wewe kwa Kiingereza chako cha yes no no yes utaniangusha tu. Yaani kiukweli swala la Kiingereza kwangu ni mtiti. Lakini ni sio swala kwangu kwa sababu kipindi na chat na huyo mtoto mimi nilimweleza kabisa. Nikamwambia bana sisi mimi huku niko Marekani huku kuanzia asubuhi mpaka jioni huko tunaongea Kiingereza. Kwa mara nyingi nataka tu tuna chat Kiswahili ili Kiswahili nisisahau. Ndio niliingia kwa gia hiyo. Hilo la kwanza. La pili nikamwambia kwamba nikirudi Tanzania nataka nene ongea Kiswahili kwa sababu Kiswahili nakipenda sana. Nikijifanya naongea Kiingereza au watoto wakishua kuanzia wako totoni mpaka wakubwa wanaongea Kiingereza. Na hichi Kiingereza changu mimi nitajichanganya. Sasa wewe papa hapa upo Marekani. Upo Marekani unapiga mchanga hapa, mara unabiba zege, unafanyaje, unapiga tofali. Hii Marekani gani? Sasa sipenzi la mtandaoni mwanangu wewe naye unashindwa kuelewa. Ubadilike Maigu. Vipi nashoga ngono umenuna? Wewe mimi nilikwambia nini? Nilikwambia si ngumbe uje wewe mapema uje kunipaka makeup mimi wewe. Sasa sasa hivi saa ngapi? Max natakiwa niende nikakutane naye muda si mrefu kweli. Unajua kabisa wewe ndo kunisaidia mimi kupaka makeup. Lakini mpaka saa hizi ni kweli shoga yangu ndo rafiki yetu tumeaidiana tu hivi. Nisamee bure tu maana nilikuwa nina mambo mengi. Yaani nilikuwa na vitu vingi vingi vingi. Ila naomba unisamee shoga yangu. Sio nimekuja tena na wewe eh? Ndio nimekuja muda kichwa haribika.
Basi tu ndo kanipake makeup haraka haraka. Shoga yangu usijali, mimi tena nishamjaenda kukupendezesha. Naenda kukupendezesha shoga yangu. Eh, hata sakuto. Yaani utoamini ila shoga yangu na ukifika huko changamke. Unje kaenda ukaniangusha. Eh? Sasa unaniambia nini wewe? Eh? Unanifundisha mimi kungwi. Au misao kwa mimi ni kungwi. Unanifundisha kungwi? Mimi tena mdo mambo yangu ndo tenda zangu na afunda tu angapi atanishinda mimi mwenyewe. Tena nataka nimnogeshe yule bwana. Nataka nimpe vitu, nataka nimpe mambo, nimkoreze, staili zote nimalizie. Mwisho wa siku nataka nipende naye ndege. Nende naye Marekani. Maana sio kwa vitu nitakavyompa mwenyewe, atanikatia passport kila kitu anatanisafirisha atanipeleka Marekani akanifaidi vizuri huko mbele ya safari. Tanzania yenu bye. Bongo bye. Shoga yangu nakuacha peke. Hata nishapachoka, wachai wengi, njaa kali. Waende zangu huko Marekani na bibi wangu. Waacha shoga yangu. Sawa. Ila sasa na wewe ukienda huko shoga yangu, umuulize huyo bana shemeji, eh? Shemeji sasa kama ana marafiki zake wazungu, eh? Watalii huko. Watuone na sisi, eh? Maana tumeshachoka kuto kukaa hapa vibarazani shoga yangu kusugua. Gada hapa tena, eh? Mimi na mimi basi kwa mpango. Huyo shemeji mwambie, eh? Na mimi nistirike ulugu wangu. Hata hivyo mzuri, eh? Shoga yangu tunachelewa tuondoke, mbona ndio kuta. Umeona hapo maigwa? Yaani hapo wenyewe anasema watoto wa Kiswahili umeua. Hapo ningemwambia mshikaji akuweke hata na kijitaji, ingekuwa unyama kweli yani. We, na ulivyozungumza naye amesema yuko wapi? Mimi nimempa location tu. Akaniambia baada ya muda kadhaa atakuwa kafika. Basi usijali. Siwaze maigwa. Pesha. Ya, mtoto wako baba, mtoto wako. Wewe tuliza tu akili. Hivi mfano, hebu tuchukulie mfano sasa. Mfano lakini sio mimi. Ndio nishafika. Eh? Utanipokeaje? Unampokeaje mchumba ndo kafika? Ndio mimi sasa, eh. Kwanza akifika, lazima nitambe kwanza. Nitanue kwa marefu na mapana. Habari yako? Safi. Ah, hebu katika nyumba yangu. Hii nyumba ilikuwa ishi mtu yoyote ule kipindi nilikuwa nje. Tukiendelea kwa pamoja nitakukabidhi hii nyumba unaishi hapa. Sawa mrembo, eh? Mazingira yako mazuri. Umo sasa baba, umo unatembea. Piga na Kiingereza. Kiingereza kidogo cha yes, no no yes. Hiyo tata. Maana hapa hatupo tunapiga zege wala tunabeba tofali baba. Kwenye Kiingereza sasa pale ndo anakupiga hivi, anaua hivi. I like it and me for you. Unamjibu vipi? Unaomba hapo utafa. Kwanza nitakuwa na mzumo kwanza. Kipindi namwangalia huko naendelea kufikiria jibu. Unaelewa? Namwambia sex and me you. Stop.